na alisema kwamba ataanza jopo kazi maalum la kushughulikia hayo marekebisho katika muda wa siku 100. Rais alitekeleza hiyo ahadi na mnamo tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka huo huo wa 22 ameteua jopo kazi ambalo linaongozwa na jaji mstaafu David Maraga, na jopo kazi hilo kazi yake ni kushughulikia marekebisho katika idara ya polisi na idara ya magereza. Vile vile ningetaka kuwajulisha ya kwamba kazi hiyo ya jopo kazi la jaji Maraga iko karibu kukamilisha, na katika mapendekezo ambayo tunangojea ni vile tunaweza kuboresha hali ya wafungwa na hali ya maofisa wetu ambao wanasimamia wafungwa, ili magereza yawe mahali pasafi na mahali ambapo wale walio pale wakiwemo wafungwa na pia maofisa wetu wanaishi katika maisha ya ubinadamu na pia maisha ambayo yanapatia hao hadhi ambayo wanastahili kikatiba na kulingana na haki za kibinadamu. Therefore, I'm pleased to announce that the task force on the reforms in the National Police Service and the Kenya Prison Service, including the welfare of remandees and prisoners, that task force is concluding its work. It will be submitting its recommendations to the President later this month.